Akisonga mbele, maafisa wa polisi wanamzuilia mwanaume anayedaiwa kuwahangaisha na kujeruhi waumini wa kanisa moja mjini Kisii. Waumini watatu wakiwemo afisa mkuu wa kituo cha polisi katika eneo hilo Isaac Kimwele walijeruhiwa wakati wa tukio hilo na kupelekwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Kisii ambako wanahudumiwa. Nilikuja kanisa kama kawaida, tukianza second service. Tukiwa tunafanya worship, mja mmoja akaingia ameweka mask na goggles za black. Then kidogo akienda mbele, security akaambiwa, akienda mbele hivi, security akaambiwa arudi nje. Sasa baada ya kurudi, anazumwa kwenda nje, kidogo anaanza kung'ang'ana, kumbe alikuwa na kisu. Then ilikuwa karibu hapo sasa, mimi nikaenda kwenda huko na mimi. Na mimi akanistamu kichwa, kisu kwa kichwa. Then watu wakaingilia kati. Baadaye akaanza kutoroka. Anaingia na akifanya a lot of gestures, no? Ndio maana hao watu wakili ndio wakaona, it's not normal person. After which wakati alishikwa, ndio alikuwa anasema alikuwa anataka kuua watu. Sasa I don't know exactly. Alikuwa ametumwa ama alikuwa anataka kuua watu wangapi? So mimi kama ofisa wa kwanza ni alinidunga. Alafu sasa nikaanza kushout akona kisu, akona kisu. Dakika hiyo ndani ya kanisa kulikuwa na police officers ndani. Wakafika immediately, wakamkamata, kisu ikapatikana na saa hii ako arrested, ako Kisii Central Police Station. So they sustained soft tissue injuries. They came to our facility, we managed to stabilize them, do some stitching, and then they were all discharged and they were all stable. They were all discharged in a stable condition.